Hello. Malimo. No, Judy. We obi zin. Ni zeguma ni zeguma. Eh, we kana baby ingi abamo. Ni zeguma. Silia ra silia ra zia. Eh, galina wa galina wa. Kavuu anzegi kavuu. Kavuu anzegi zeguma silia. Ni zio mbala ndo kaya na alaga malimo. Ni enda ame dele mangani. Yeah? Point itano. Isn't this a Zabu here or Gagana? Eh? So on day? Quite my son, my mother, I'm a man of a mother, and I eager. I never can get away. Look at Romuaz as Lavandia being well given. Aguma Limuna, I couldn't have your name. Kwanza hizi kezo ngu na hivyo yao, tuine nango kewe nao kutumi wa mbikozi. Uu kethe ya hii, kino kukwa honi mundu wende tepaza, nungu, hitha nao kutumi ya ndeto tapare ndile. Ya? Hii? Kezo ngu na hii? Nga hiyo na bai maano nzia hizi ya zabu. Kwa hizi ya raia, hitha ya mwalimu wa zande kwanza hizi ya raia. Siara ya kwa tayi. Kwani noma noma jema kulio mbayi bone kwani. Kwani kwa mana address dia agadiba. Siara hii kwa mana zome. Kwa mana hegele magulio maa agadiba. We. Wane wa mamie wane wa hindi. Lobi wanane wa hindi kiyo wa mamba we. Si yuma imwethe yewe yane. Nizao. Nizao mwalimo.